Karibuni kwa mara nyingine tena katika channel yetu ya Modem Tech. Na katika siku ya leo nitawaelekeza namna ya kudownload firmware au ROM files kwa kutumia software inaitwa Chimera. Chimera ni software ambayo ipo ndani ya dongo. Dongo ni kifaa kicho kama USB ambacho kinatumika katika kuflashia simu mbalimbali. Inatakiwa kufanya utanunua Chimera dongo. Utainstall kwenye kompyuta yako Chimera software kupitia website ya Chimera. Baada ya hapo uta create profile yako. Baada ya kuwa na account ya Chimera uta login kwa kutumia username au kwa kutumia authentication code yako. Na mara baada ku logins itakuuliza kama unataka ku connect simu, lakini sasa unataka download file au firmware au wengine wanaita ROM files, utaenda kwenye download. Kwenye download utaweka kwenye new downloads, utachagua aina ya simu, na kwenye Chimera unaweza ka download firmware za BlackBerry, firmware za Huawei, LG, Lumia, Samsung na Xiaomi software files. Sasa kwa siku ya leo tutadownload file la Samsung. Kwa tutaingia kwenye Samsung firmware download. Baada ya hapo, step ya pili utachagua model ya simu yako. Zipo simu nyingi za Samsung. Na leo tutadownload S9. Kwa utaandika S9. Tuna kwenye simu yako utaangalia pale nyuma ujue ni simu yako ni S9 ya aina gani. Simu sisi pa ni S9, ni Galaxy S9 kamili ambayo ina namba G9906. Uta select simu yako ama unataka ku download firmware yake, then tunaenda next. Hatua ya pili utaangalia simu yako ni ya simu aina gani. Ya kitu sisi ni simu ya kutoka Uruguay. Utaangalia provider wako ni nani, kama ni UFU au UPO, let's say kutu ni UPO. Na utaangalia versions ya Android ambayo ipo kwenye simu yako ambayo ina support Android 10. Kama unataka kutumia automatic detect, utaweka zile karatasi 11 ambazo zipo nyuma kwenye simu yako kwenye settings. Baada hapo uta download. Na ukidownload moja kwa moja utapata ile file la firmware baada muda mfupi baada kukamilika ku download file lako. File hili linakupa ni original ambalo linaweza kutumika kuflashia simu yako. Kiangalia hapa hii simu ndio download firmware yake. File lina GB 4.19. Inategemea mtandao wako na speed kiasi gani, ila mara tu baada ya muda fulani kulingana na speed mtandao wako utakuwa tayari na file lako kwa ajili ya kwenda ku flash simu yako. Ku flash simu yako unaweza kutumia file ya programu hii hii ya Chimera au kutumia Odin au programu nyingine yoyote ambayo itakuruhusu ku flash simu kwa kutumia programu yako. Na kwa kipindi kijacho tutazungumzia namna ya kuflash simu mara baada ya kuwa na firmware, kwa hiyo usikae mbali. Kipindi kijacho tutaflash simu kwa kutumia ili file to download siku ya leo. Karibuni.